nikitaka tugombane umenifanya pa nirudie. Mbona ogopa? Si ulikuwa tu sawa. Kama mimi nakusikia. Kipi kimefanyika tu gombane? Umenifanya. Shit. Is it me? Mimi nakusanganya. Haya, pumua. Ah, unajua mimi waga niko shy sana kwa watoto. Okay, sasa tufanye hivi, wacha kwanza nirudi. Reintroduce mali, tuko karibuni sana guys. My God. Oh. But yule ni mimi. Oh. Yeah. Ni wewe. Mm. Ah, tunakuwa na tu sura ni wewe. Yeah. Vile tu pale umuma ndimo kidogo, lakini hapa sasa natabasamu. Mateso. Ala. Mtoto, unajua boy child akikuwa una kamchongo ka pesa alafu mtoto mzuri. Oh. Alafu jamani. Hizo macho sasa unanifanya nisongee kabisa hapo. Haya. Nivae mask kwa macho. What's this? Okay, meanwhile, okay. At Y54 Facebook, Y54 channel, on Twitter, Y54 underscore channel, on Zikami, watching Zilirius Breakfast Show and this hair tie. And if you don't know, now you know. And if you doubt, don't take my word for it. Monday all the way through Friday, we have different themes for each day. So I'm quite sure there's something special just for you. Amnamnagani, my friend. Haya, tumetoka Nigeria, sasa tuende Tanzania. Si ndio? Za masiku. Poa sana. Habari yako? Ah, mimi niko tu. Yeah. Umeamkaje? Ah, na njaa. Na njaa. Nashuku ni minyoo. Nimeambia manager wangu pale andae mbuzi. Moja tu. Kitoka hapa. Usinione hivi mdogo. Amna, mbuzi mzima unaweza maliza? Tuanze na mguu polepole. Kwa nini tusianze na kiuno? Ala. Anyway, ladies and gentlemen, it's time to say to you 10 balls. Sasa mbona ni 10? Mbona hizo balls? Okay, 10 balls imetokea street. Nilikuwa na rap samani. Na street wakakuwa na tabia ya kuniita vichwa 10 kutokana na ability ambayo niko nayo street, unajua. So kila nikipita kwa mtaa nasikia vichwa 10, niaje vichwa 10. Ambia poa tu. So ikakuwa vichwa 10, nikaona hivi vichwa 10 inaweza kuleta maana. So nikachukua 10 ikakuwa 10. Lakini vichwa nikaona ikikuwa 10 heads inaweza kuwa usikose pesa afu ukose swag. Uchague moja. So nikaona hii vichwa acha iko represented by balls. That way ika come 10 balls. Oh wow. Enzi hizo nilipokuwa kwa mtaa like 15 years back. Yeah, so ikaenda 10 balls. Hapa juzi nikikuwa Tanzania wakaniita Mr. Shakala kutokana na ngoma nyingine hapo. Yeah. 15 years ago. Yeah. Now, unajionaje, unajisi vipi? From vichwa 10, so when 10 balls, how you feeling about yourself? Nisikufiche, safari ni ndefu na sasa hivi niko sehemu nyingine tofauti sana. Yeah. So sasa hivi ninaweza nikakosa swaga lakini niko na pesa. Na zote nikajiita jina langu tu la kawaida Kiboma Kasambala Chibupa na watu wakalishika. Wow. Yeah. Kwa safari hii kukua ya kitoto but tumekuwa nayo. Sasa hivi tuko sawa na yani ni kushukuru tu Mungu pia na bidii. Yeah. We live in a generation, yani, mali, sio wasanii peke yake. Tuseme tu kila mtu kwa ujumla. Tunaamka, tunataka kufanya kitu. Mimi kama Valentine na kuna certain balls. Naona mali imefika. Sasa nataka kesho niingie studio, kesho yake, sasa nikuwe kama wewe 10 balls. How would you talk to that generation? Ningependa kuambia, okay, nikuwe mimi nimekuinspire. But usitake kuwa kama mimi kwa sababu mimi ni mimi. Ila jaribu kukuwa wewe. Nadhani unaweza. Kilichonifanya mimi mpaka nimefika hapa ni kwa sababu
kuna watu wameninspire, but nilikuwa najaribu kujileta mimi kama mimi. So ile kukua mimi ndo ikaleta utofauti ili watu wanione. Unaelewa? So nikawa nafanya bidii na Mungu kawaida hiyo. Najua kila siku lazima uombe Mungu. Sikuomba Mungu wewe mchawi wa kawaida. Kwa hiyo nikafanya kazi kwa bidii, nika focus na sikuwahi kutaka kuwa kama mtu fulani, but nilikuwa tu inspired. So wale watu wako pale, jaribu kukuja na kitu chako na kukua wewe. Na sisi tuliotangulia tukuinspire tu wewe, but focus kwenye jambo lako. Kwa sababu watu huko nje ni wengi. Naelewa? Ili uonekane lazima kuwe different. Lazima kuwe na uniqueness. Yeah. Kwa mtu kaniambia ni sikuizi kidogo wasanii wakuwe wengi kuliko mashabiki, sasa mnataka vipi? Unajua sahi nadhani unajua kila mmoja ana kipaji. Hata au mashabiki wana vipaji, pengine kukuwa mshabiki ndo kipaji chake. Unajua? Kwa hiyo lazima ugundue talanta yako ni gani. Unaelewa? Ukishajua wewe unafiti wapi. So kama unataka kukuwa mshabiki, kuwa mshabiki. Kuna watu mashabiki na ni famous. Kuna timu huko Simba na Yanga, unazijua za Tanzania. Wale ni mashabiki kweli kweli na si wachezaji, na wanajua mpira kuliko kocha. Lakini shabiki. Kwa hiyo ni talanta yake. Kwa hiyo hawa kukuwa mashabiki wasanii wengi kuliko mashabiki, pengine talanta za usanii nyingi huko mtaani kuliko za ushabiki. Wow. Yeah, kwa hiyo kila mmoja asimame kwenye hiyo tunasema ushajigundua wewe uko wapi, simama hapo. Kama vile unaona wewe uko hapa umeketi kwa hiyo kiti. Ushajigundua mwenyewe. Ushajielewa. Tell you kwa na hizo macho. Sasa niko karibu kuzitoa sasa. Yeah. Da. Ndio serikali ingesema tuvae mask. Ala. Oh, yanaumia. Okay. Hashtag is Thursday vibes. Yani nikikuona hivi, nikiona mahali umetoka na hivyo vitu umepitia. Yeah. Sio rahisi. Sure. Mbona una chuki? Mbona sasa hivi kuona hata vile unatamka sikusikii ukisema, "Oh, nani ulikataa kunisaidia ile siku ama ulinicheza ile siku na kuchukia, ona mali nimefika. Hey, you thought I could never make it." Ha! Hivyo. Mbona uko hapa? Unajua kuna kitu moja watu inabidi wagundue. Unajua sisi binadamu tumeumbwa na udongo the same, si ndio? Tuko na karakta zote. Za kuchukia, za ujeuri, za hasira. Lakini hizo vitu zinakuaga kwenye nyuma ya kamera ama gizani. Kwa sababu ya sio kwamba sichukii, nachukia na kuna watu na waadhibu vile kutokana na adhabu zao, lakini uwezi kukuwa mbele ya kamera na kuonesha the true color. Kwa sababu kuna mtoto na kuangalia hapo unamuinspire. So lazima umuoneshe vile anaweza kucontrol vitu zake. Unaelewa? Safari ni kweli ni kuna chuki, kuna vitu vingi sana unajua. Ambazo ingekaa hapa tungeanza sasa, unajua fulani alinifanya hivi hata umeona hata wanasiasa, umeona mapasta, walimu, madokta, wote wana hizo devil side zao, but hawezi kuzireflect kwa sababu ya kulinda the next generation. So kukasirika kupo, siwezi sema sijakasirika, nitakuwa mwongo. But tunacheza nao tu chini chini. Yeah, na pia unajua huwezi kwenda mbele kama umebeba chuki na kuanza kusambaza. Yeah. Kuna wako wanaitwa kamati ya roho chafu, chuki sasa, na fitina. Sasa hao kamati ya roho chafu, unataka uniambie wanatengeneza generation gani siku za usoni? Wanatengeneza dunia yenye amani ama ikuwe na chuki? Unajua? Chukia, lakini usijaribu kuonesha kwa watu nimechukia, itakuwa mbaya. If it involves kwani kwa familia, mbona unaongea kama mzazi? Kwa sababu mimi ni ten balls, unajua, a wise man. So siwezi siku zote niko ku prevent
not could destroy. Mm-hmm. Na ndio maana tuko hapa leo. Hatutaki kuzungumzia mabaya zaidi. Mm-hmm. Mabaya yako, lakini kuna wale watoto wako pale. Mm-hmm. Hawatakiwi kubeba hizo chuki. Unajua chuki ukizikuza, nikianza kusema eti unajua mrembo huyu yuko hivi ana shida fulani, watu wengine huko watareact tofauti. Sisi ni vioo vya jamii, unajua. So samee kikosewa, focus na lengo lako. Niko na swali. Mbona unatuambia sasa kuhusu matatizo? Au sijui mtoto wenyewe sijajafanya nini? Mbona utuambii tuiname, sijui tutame, sijui tufanye nini? Hivi utaki? Au shashiba? I'm asking for a friend. Sijui mbona amestoka. Unajua hii ni interview ya kwanza. Nimefanya interview nyingi. Lakini nashangaa. Okay. Unajua mfano ngoma imetoka hapo, hiyo inaitwa Go Away. Mm-hmm. Ukitazama video inazungumzia maasi ambayo msichana anaweza kukufanyia. Ndio maana nikwambia tu wote tunachukia. Mm. Sawa. So, ukiangalia video amenifanyia maasi, lakini katika au wasichana kuna wasichana wazuri pia. Mm-hmm. Nikapata mrembo mweupe. Mm. Ana macho ile mzidi. So najaribu kuambia watu shida zina mwisho. Naelewa? Hauna pesa leo. Ukitia bidii utapata pesa. Naelewa? Na huyu akupendi leo, lakini haimaanishi huyo ndiyo mwisho wa maisha yako. Mm-hmm. Pengine siyo mbavu ambayo Mungu aliichomoa kutoka kwenye ubavu yako ndo maana haikutoshi. Mm-hmm. Kubaliana nayo iende. Ili upate mbavu sahihi. Unajua hiyo? Sumana kama wewe kamwili kako inabidi inamaanisha ina, ina hata ulichomoa ulewa kwenye mbavu za mtu. Miss mabonge. Sasa ukipata kibonge pengine sio. Ameongea vizuri. Yeah, kwa hiyo tuna mimi ni msanii, ni kioo cha jamii. Hmm. Ni mwalimu. Sitakiwi kufundisha mabaya, ila natakiwa niyaoneshe mabaya alafu nilete conclusion ya uzuri. Hiyo ndo sanaa. Hmm. Ndio maana unaona hata kwenye movie ikianza adui anaweza kuwa na sana, lakini mwisho wa movie adui atashindwa tu. Naelewa? Hiyo ndio sanaa. Sanaa lazima uoneshe conclusion, na conclusion lazima iwege ya ushindi. Naelewa? Ndio maana hakuna picha Sterling ikakufa haraka. Atapigwa, atatobolewa, lakini atafinywa mbaya. Lakini atakuja. Kwa hiyo tuko kupea watu hope. Hiyo ndio kazi yangu. Kazi ya usanii ni kupea watu hope. Wenye stressi, wenye umeona hizo, kuna story hizo za muziki kuwafurahisha, wasahau kujinyonga, unajua. Hebu imagine maisha bila muziki, bila sanaa. Maisha ngumu. Hiyo ni kama vile dunia bila wanawake. Okay, sasa sijui. Lakini bila wanaume pia inataka kuwa ngumu. Dunia bila mwanaume. Dunia bila mwanaume inawezekana, kwa sababu wanawake sio rasimaga wanaweza ile mwanaume anachokifanya. Mwanamke anaweza kufanya. So hiyo kauli. No, guys, let's talk about it. Let's see what you know, it's okay if you feel that what a man can do, a woman can do better. It's okay. Like to see compete bishane. I'm a girl for a reason and he's a guy for a reason. Sawa. Being feminine does not make you lose. But hiyo ni slogan ya wanawake huko nje. Pia kuna nyingine, all men are dogs, lakini pia sikwenda hiyo shule, so just hashtag is Thursday vibes. Pale kwa mtandao tunauliza, mshajikuta yani uko kwa relationship lakini wewe pekee uko ndani. Hiyo vizuri unajua mko wawili. Lakini in reality yani kwa ground uko peke yako kwa relationship. Mshajikuta pale. Kanairo. Hizo unajua kwanza hizo relation za namna hiyo.
zinapatikana kwenye city zote zile za zinazoendelea kama Nairobi, Dar es Salaam. kwamba dunia sasa hii kinachoangaliwa zaidi sio feeling, ni vile nitatoboa vipi. Naelewa. Once mkisha kuwa katika relationship, alafu mmoja yupo kwa ajili ya kudependi kitu fulani ambacho ni tofauti na mawazo ya mwingine, hapo lazima mmoja atakuwa tu nje. Ala. Unaelewa? Nikawa mimi sasa niseme, niambie Y254 nilete mbuzi hapa, na kwenu nipeleke mbuzi, niseme mimi nataka tu hayo macho zako. Sawa. Alafu kumbe wewe hujataka chochote, hujataka ndevu, hujataka nywele, hujataka chochote. Unaweza kubali kwa sababu labda acha kwanza tupate kamfugo kambuzi, unajua? But kwenye tunaweza tukaishi pamoja. But mimi nitakuwa peke yangu. Na hizo mara nyingi zinatokea kwa sababu ya huyu anampenda huyu, lakini huyu anampendi huyu, huyu ana mtu wake anampenda yule. Na yule naye anampendi huyu yule. So anajikuta katika relation ya watu wawili, mmoja yuko pale ndani. Lakini ajui kama kashatolewa kitambo. Remove from group. Yeah, kitambo but uko tu hapo. Wewe. Okay. Kwa hiyo hiyo ni mbaya. Na kitu kingine labda kwa kuwashauri, ukishajigundua kwa hivyo, ni bora kama una watoto, lea tu watoto. Kwa sababu wewe ashakuweka nje. Haijalishi ni mwanamke ama mwanaume. Maana mwanaume pia anaweza kuweka mwanamke nje. Lakini wewe tafuta uweke ndani mwingine. Unaelewa? Ya nini unganganie kala moto ukasema litazima tu, lakini kipindi zima utakoshongua. Kwa sababu hii maisha ni yako mwisho wa siku. Unajua kanairo vile tunaishi. Fulani yako. Kuna video nyingine inatembea, si ndio? Sasa kwa hii video kuna askari. Kuna askari pale, I think traffic police yani. Sasa so, umeona? Nimeona. Nataka ni post TikTok. Kadairo. Noah ni safe. Yani vizuri kavaa hadi mavazi kuonyesha ya serikali. Bado. Woi. Yani watu wanaogopa polisi. Sawa. Lakini huyu muuni anaenda kuibia polisi. Meja amesema uheshimu watu watatu Kanairo. Muizi, polisi na good job. Hashtag Thursday vibes. Aya, saa tukienda sasa, ungependa kuambia mashabiki wako nini? Uko na nini sasa hivi? Alafu tupate za mtandao. Okay. Ni 10 balls, TENBLLZ. Napatikana hivyo. Kuna A wewe. TEN10BALLZ. Yeah. Hapo ni TikTok, Instagram, YouTube, kuna video nyingi hapo but leo mta comment huko kama unajua sasa kesho sasa dazo kachukua totally nadhani crash. Crash katokea. But anyway, watu wanifollow hapo na wakatazame kazi. Mi nawapenda sana kwa sababu mna support kazi nzuri na pia kazi zinakuja. Album imetoka by the way, unajua hizo ngoma Commando na hiyo Go Away ni zimetoka kwenye album ni Tomwangaza. Na hivi karibuni naenda kuachia video ya tatu pia. Yeah. So watu wakae karibu na mimi. Yeah. Social distance. Social distance nadhani imepimwa na director wetu hapa. Vile umeona. Nampima alafu narudi kunipima mwenyewe as if I've done nothing. Anyway, asante sana Ten Balls kwa kuja. Please rudi tena. Kwanza hiyo video nyingine ukishatoa utakuja. Yeah. Sawa, nitarudi. Na unakaa umeoga vizuri, unatoba sabuni gani? Hata mimi nitumie. Sasa nitakosa vipi kuoga vizuri na wakati hizo ni kawaida zetu. Ukikosa pesa kuwa na swaga. Lakini sasa pesa iko.
Swaga inakuja yenyewe. Inakufuata tu? Yenyewe tu. Eh? Okay, sasa wewe pia endelea kutufuata tu venye Swaga inamfuata Temples, okay? At Swaga on Facebook, at Swaga channel on Twitter. Hashtag is Thursday Vibes. Yes, you had it here first. He has a brand new album and one of those singles is Commando and Go Away. Na kukaribu kutuangushia ingine. So kairada na Temples. Sawa, balls ngapi? 10. Mm. Mbona niangalia hivyo? Okay, tunakaa. One more interview.